Karibu mwanafamilia yetu wa Bushiri TV na hii ni News Entertainment. Karibu nimekusogezea News Entertainment mpya exclusive. Davido kupitia ukurasa wake wa X amewasurprise mashabiki badala ya kuposti kwamba amenunua ndege yake mpya aina ya Bombardier 7500. Mwimbaji huyo kutoka Nigeria amenunua ndege hiyo binafsi na kuwatambulishia mashabiki wapenzi kwamba sasa anaenda kutumia Bombardier mpya kabisa ya kisasa, new model. Na pia ukumbuke hii ni expensive Bombardier ambayo ni new model, ni ya kisasa zaidi na ni luxury zaidi. Mwimbaji huyo kutoka Nigeria amekuwa akitrend sana kwa kupenda kutumia magari ya kifahari sana, lakini this time around amekuja na private jet mpya. Bwana, hii ndege ina thamani ya zaidi ya milioni $81 za Kimarekani, ikiwa na thamani ya zaidi ya bilioni 104 naira kwa pesa za kule Nigeria. Davido ameendelea kugonga vichwa vya habari kwa sasa kwenye mitandao mikubwa mara badala ya kupost hiyo ndege mpya kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye ukurasa wake wa X, pamoja na kushare Insta story kwenye ukurasa wake wa Instagram. Licha ya kumiliki magari mengi ya kifahari na vitu mbalimbali vya kifahari, Davido atakuwa anamiliki ndege ya kifahari zaidi, na hiki ndio kitakuwa kifaa chake cha gharama zaidi kuliko kitu chochote anachokimiliki Davido. Kwa sasa Davido, hii ndio ndege yake binafsi ya kwanza kuimiliki, licha ya kuwa amekuwa akitumia ndege ya baba yake pamoja na ndege mbalimbali za kukodi kusafiri kwenye maeneo mbalimbali ya Nigeria na nje ya Nigeria. Kumbuke superstar huyu ambaye anaendelea kutrend, huyo ni Davido kutoka Lagos pale Nigeria, so anaendelea ku make headline kubwa sana. Hebu tuambie msanii wako kutoka Tanzania ni nani na anamiliki kitu gani cha thamani zaidi ambacho wewe unakuwa proud kwa yeye kumiliki hicho kitu. Lakini tumekuwekea full video ya hiyo. The Global 7500 is world's longest range business jet currently in production. With a range of over 14,000 kilometers, it can fly non-stop from New York to Hong Kong or Singapore to San Francisco. Within this luxury interior, you can find 4 true living spaces, with all the features, room and comfort you may need, both in the cabin and the cockpits. When you enter the jet,